Naam, karibu tena mpendwa mfuatiliaji wetu kwenye chaneli hii ya Jombez Tech. Basi leo nitaenda kuelekeza namna ya kutengeneza logo kwa kutumia simu bila kutumia kompyuta au kitu kingine chochote. Basi leo tutatumia tu simu na tunaanza kutengeneza logo na ikakamilika kabisa. Kuna softwares nyingi za kompyuta ambazo zinatumika kutengenezea posters au designs tofauti na zinatoka vizuri tu. Lakini sasa kama hauna kompyuta lakini unahitaji kufanya chochote cha designs, basi unaweza kutumia simu. Na leo nimeona nikuletee somo la namna ya kutengeneza logo kwa kutumia simu. Hii ni application ya Pixellab. Unaweza kuipata Play Store, lakini pia nitakuwekea link, utaiona hapo kwenye description na utaweza kuipakua. Iko tu Play Store, utaipata. Basi na kwa kwanza leo nitaenda kuwaonyesha namna ya kutengeneza logo, lakini nitatumia logo ya Mastercard. Nadhani wengi tunaifahamu logo ya Mastercard. Basi na leo nitaenda kuonyesha namna ya kutengeneza logo kama hiyo. Okay? Katika sehemu yetu ya kufanyia kazi, ukishafungua hii program yako utakutana na kitu kama hiki. Hii ndio default view yetu. Okay? So cha kufanya, tunatakiwa tuweke hiki kitu hapa. Taweka hiyo. Hii inakusaidia nini? Basi inakusaidia kuweza kuseti, unasema nini, kuseti objects zako ambazo unakuwa unazitengeneza zikae katika mpangilio mzuri. Kama nitakiwa ikae kwenye line hii, basi utaipeleka mpaka hapa na itakaa ikiwa imenyoka. Hizi lines zinakusaidia kunyoosha objects zako ambazo utakuwa unazitumia. Lakini pia kama unavyojua logo, kama logo ili itoke logo ikiwa clear, inatakiwa itoke katika mfumo wa PNG ili uweze kuitumia sehemu yoyote ile. Au kama ni unaenda kuiweka kwenye karatasi, basi una uwezo wa kuiprint kwenye karatasi yenye rangi yoyote ile. Lakini to make sure kwamba logo yako inatoka katika mfumo wa PNG, lakini unakuwa umeselect color ambayo unajua unaenda kutumia kwenye karatasi yenye rangi gani, au kama unakwenda kuprint kwenye kitu chochote, basi make sure unakuwa selected na rangi ambayo unajua itaenda kufit au kukaa sawa sawa kwenye kifaa chako unachoenda kuprint, ili isije ikaonekana ni uchafu. Kwa mfano, unatengeneza logo yenye rangi ya blue. Okay, logo yenye rangi ya blue. At the same time unaenda kuprint kifaa chako chenye rangi ya blue. Je, unafikiri hiyo logo itaonekana? Hapana, huwezi kuiona, kwa sababu rangi ya logo na rangi ya kifaa chako unachoenda kuprint, kama ni t-shirt, kama ni kwenye karatasi, rangi zinakuwa zinaoana. Kwa hiyo logo yako itamezwa na rangi ya kifaa chako, tunasema hivyo. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza logo, cha kuzingatia ni color correction. Tunasema color correction. Okay, lakini pia color pick, uchaguzi wa rangi lazima uwe unauzingatia vizuri, kwamba kifaa chako kina rangi nyeupe, basi logo yangu nitengeneze iwe nyeusi, ili ninapoipeleka kwenye rangi nyeupe, ili logo yangu iweze kuonekana au design yangu iweze kuonekana. Okay, baada ya maelezo hayo, basi tukaanze kutengeneza logo yetu ya Mastercard. Okay, baada ya kuwa tumeweka hizi lines, kinachofuata tunahitaji kuweka PNG hapa. Hii text nitaifuta, hii new text nitaifuta. Okay, then itatakiwa kuweka, tunasema nakuja kubonyeza hapa hivi. Okay, sorry, tunatakiwa kubonyeza hapa hivi. Then unakuja kuchagua transparent hapa.
Okay, nachagua transparent hapa kama unaweza kuona. Then baada ya kuchagua transparent, tunarudi kuweka shape. Tunasema tunaweka shape. Okay, tutakuja kubonyeza hapa. Naona mouse yangu haifanyi kazi katika hii program. Mouse yangu inakataa kufanya kazi, sijajua shida ni nini, lakini nitaomba sasa nitumie tu mkono kawaida. Ndio uchagua shapes hapa, then tabonyeza alama ya hapa, utachagua shape. Make sure unatengeneza logo unakuwa unaelewa kwamba ni logo ya namna gani. Okay, then hapa chini kuna alama ya sumaku hapa hivi, tutabonyeza hapa, then hii tutaisogeza hapa. Hii alama ya sumaku ina maana gani? Basi alama hii ya sumaku itakuwa ina detect unapokuwa unasogezea hii object yako, kwamba ikae iende ikanase kwenye lines, isitoke nje. Okay, unapoifunga hii, maana yake utakuwa unahangaika kuiweka mpaka ije ikae sehemu husika, maana yake utakuwa unaikosa. Unapoweka sumaku, maana yake object yako itakuwa inavutwa katika sehemu sahihi. Okay, na baada ya kuwa umeisogeza hapo, tunasema tunaenda kuchagua kitu kinaitwa, tunaenda kukopi hii object yetu. Tutaweka tiki, then tunaikopi, zinatoka mbili, then hii moja unakuja kuileta hapa. Okay, baada ya kuwa umeiweka hapo, tunaenda kuchagua rangi sasa. Tunaanza na hii object hii hapa, tuiwekee rangi ya kwake, uta enable, then utakuja kuchagua rangi huku hivi. Rangi ni hii hapa. Okay, ukishachagua rangi utaweka okay, then uta select object hii hapa, nayo pia utakuja kuchagua rangi yake. Utawasha, then utatafuta rangi yake. Okay, tafute rangi yake tuweze kuiweka hapo tuone. Okay, turudi hapa tuone rangi ambayo tunatakiwa kuiweka. Okay, rangi yake tuone tunatakiwa kuiweka hapo. Make sure unakuwa uchaguzi mzuri wa rangi ili uweze kupata kitu kinachoeleweka. Tuseme tuweke hapo hivyo, then tunaweka okay. Then kinachofuata hapa, hii inatakiwa tuiweke center. Zote mbili tuziweke center kwanza. Okay, lakini kabla ya kuziweka center, tunatakiwa tuweke transparent walau tunasema 80%. Okay, tunakuja kwenye opacity, tunazifanyia opacity walau 80% hapa. Okay, then tunaweka okay, then na huyu tumfanyie transparent opacity hapa, naye pia tunampa 80% hapo. Okay, basi unaweza kuona object zetu ziko hivi. Kinachofuata tunasema ni kuja kuwasogeza hapa katikati wote wawili. So tunachotakiwa kufanya ni kuja hapa juu kwenye upande wa layers, then tunakuja hapa, then utaziselect zote hizi, then utafanya merging. Are you sure you want to merge
the selected object, utaweka okay, na zote zitakuwa ziko merged sehemu moja. Then utabonyeza hapa ili kufunga hii layer, then utazisogeza zote zikae katikati hapo kwa pamoja. Okay, baada ya kufanya hivyo tunakuja ku add text hapa chini. Then utakuja kwenye upande wa text, uta unselect kwa kubonyeza tu pembeni, then utakuja sehemu ya ku add text. Okay, text tuna add hapa, then tunakuja kwenye text hapo, then tunakuja kwenye edit. Kwenye edit tutaandika Mastercard. Okay, Mastercard. Then utaweka okay. Okay, then tutakuja kwenye kuchagua rangi, chague rangi, ili ikae vizuri. Tutakuja kwenye color, tutaweka black, tutaweka okay. Then huyu tutamsogeza hapa chini, then tutakuja kwenye font size hapa, size, then tutamuongezea, unaweza kutumia hii kumwongezea. Okay, tutaweka okay hapo, tumsogeza hapo center. Tutakuja kuchagua fonts, font style. Okay, ukishatoka pale kwenye controller board hapo, tutachagua Arial, tutaweka okay. Nitamshusha chini kidogo. Basi tutakuja hapa tumweke sawa. Hii M ya mwanzo natakiwa iwe ndogo, okay, iwe hivi. Okay, na mpaka hapo unaweza ukaona kwamba logo yetu ipo tayari. Okay, then tutakuja kumsave hapa, utasave as project, utaandika project yako, logo namba 1, then utaweka okay. Then utaweka okay, utakuja kusave as image. Sasa hapo unakuja kuexport, utachagua PNG. Make sure una select hapa, usichague hii JPG. Chagua hii JPG, maana yake inakuwa ni no transparent, inatoka na background ya rangi nyeupe. Utachagua hii PNG, then utakuja ta save to gallery. Okay, mpaka hapa inakuwa iko tayari saved, logo yako inakuwa tayari saved. Lakini pia una uwezo wa kuja kwenye kusave as image. Okay, then ukaamua kufanya kushare, unaweza kushare sehemu yoyote ile.